Nataka nichukue fursa hii jioni ya leo kusema ya kwamba nimeona watu wengi kwa mtandao wakilalamika kuhusu safari yetu ya Kisumu ama safari ya Nyanza. Kwanza kabisa mimi mwenyewe nataka niseme safari yetu imekuwa safari mzuri sana kuanzia siku ya jana. Tumekuwa na mkutano zaidi ya ine jana jioni kuanzia saa 8. Leo tumeamka asubuhi, tumekaribishwa sana na watu wa Kisumu, aswa vijana wa bodaboda na vijana wa area ya Kisumu. Walikuja kule hotelini wakatuchukua na walikuwa wengi sana. Na tumekuja kwa njia ya taratibu sana. Tumefika kule before hapo, tukafanya mkutano mkubwa hapo. Tumeingia pale jua kali, tumefanya mkutano mkubwa sana. Tumeingia Kisumu katikati town, tumefanya mkutano mkubwa sana. Mimi nataka niseme kwa niaba yangu, nataka niseme wananchi wa Kisumu, wananchi wa Nyanza province ni wangwana sana. Although hiyo kasoro kidogo umeona pale Kondele, ni viongozi wa county na wanasiasa wengine hapo kidogo, sijui walitumanishiwa pesa na nani. Lakini ya kunishangaza sana na kustab, yani ile, yani sijui hata nitaiwekelea aje, yenye imenikera sana ni kuona spokesman wa polisi, spokesman msema wa polisi. Wajinga walipungua Kenya, wewe spokesman wa polisi. Tumekuwa na polisi wale wadogo wenye mnatumianga hao vibaya, wangwana wenye wanajua ni nini ilifanyika. Ukisema ati watu walikuwa wanang'ang'ania pesa, pesa ilikuwa wapi? Empowerment yetu tunapeana anga, tupeana ile pesa kwa kiwanja ama tumtukuna na taratibu yake, iko na record, iko na mambo inafuatwa. Spokesman wa polisi mzima, walala ulize polisi hata wale wadogo wenye walikuwa kwa ground ni nini imefanyika, unasema ati ni maneno ya pesa. Pesa inaingilia wapi kulinga gari? Mpaka mnalinga gari, mpaka wanalinga gari ya naibu wa rais. Pesa inatokana wapi na mwenye kutoa pesa? Kama ingekuwa maneno ya pesa, wenyewe kwa wenyewe wangepigana baada hata ya masaa mawili wakigawa pesa. So mimi nataka niambie wewe spokesman wa polisi, uacha kumislead Kenyans na uache kufanya biashara ama kufanya kazi yenye hujapewa na mtu. Najua umejaribu kumanage kitu mingi kwa muda mrefu. Mara mnasema sijui alikuwa amepanga, sijui ilifanyika nini. Mimi mwenyewe nimekuwa Kisumu kwa muda mrefu na watu wa Kisumu ni marafiki yangu sana. Mimi kwanza nataka niambie wa Kenya, kama kuna watu wangwana, kama kuna mkutano ama rally, mkutano niliona kwa mwaka huu na mwaka jana, sijaona mkutano mzuri kama yenye tulikuwa na eneo Kisumu. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kisumu, pongezi, pongezeni sana na karibuni sana. Mtembee popote Kenya hii na mfunze viongozi wenu ya kwamba haisaidii chochote kununua vijana na 3,500 ama 2,000 warushe mawe. Raila Odinga alikuwa Eldoret, for your information, kama wenye hauna habari. Mimi mwenyewe nilifanya mobilization kwa sababu ninajua namna kufanya mobilization yetu ya Eldoret, na akakaribishwa na tulitaka kumuonesha heshima. Lakini viongozi wachache wa eneo hili ya Nyanza wamesahau kudanganya raia. That's why unaona wananunua vijana warushe mawe. Tumeletea hawa vijana kile tuko nacho na tumewapatia waelewe ni nini tunataka, na tumewahusia sera zetu. Na ndio tunasema hata Raila Odinga hauze sera zake Kenya mzima. Kalonzo Musyoka asunguke, kila mtu auze sera zake, alafu raia wataamua. Lakini kwa heshima sana, mimi nataka niseme pongezi sana wakaji wa Kisumu. Hakuna watu wangwana kama nyinyi. Msistuke, mimi naona watu wengi wanajisumbua na sema hatuko na mpango mbaya, hii maneno imetokea sijui wapi. Mimi nataka niwaambie sisi wenyewe ndio tumekuwa wa ground, tunajua nyinyi ni watu wa kwani. Wewe spokesman wa polisi, tumia akili kidogo, wacha ukumbavu.